After the first phase of street lights mapping in line 7, Map Kibera moved to Silanga to continue with the mapping. The said issues which affect Silanga are KPLC blackout, vandalizations of the lights by some youths, poor maintenance, self-damage, and others. Huku wenye wameko Kenya Power huku wanachezea stima sana. Sio na pasa zingine waki, unaona. Sasa kama iwaki tena security inaharibika. Security hapa inakuwa ni light. Hizi light zote hazifanyi. Na hizi lights zinasaidia sana wakati wa usiku. Kama mtu anatembea, anaona mahali anaenda iko salama. Kwa njia nyingine inasaidia hao wamama anafanya biashara sababu hawatumii hizi mataa za Samoftata inawasaidia sana wakati wa biashara. Okay, before ikuje ilikuwa giza, kulikuwa kuna security. Yeah. Light ni poa inaleta security. Wakati asilikuwa asijawekwa, watu walikuwa wanatabika sana. Hata watu hawakuwa wanafanya biashara zao mzuri. Sababu walikuwa wanatumia hizi mataa ya hii mafuta ya taa. Na hiyo nayo hiyo ni gharama kwa wale wanafanya biashara wakati wa usiku. Ilikuwa kubaya. Juu kwa hii barabara ungepita. Silanga people are pleading to the concerned authorities to fix the ones which are non-functional and install more lights to enhance security and business that depends on the light. Kama hizo lights mimi naona ziongezwe. Ziongezwe na pia ikuwe na watu wakua naangalia kama zinawaka, kama zinafanya juu. Mi vile nimekaa hapa hii period yote sijaona watu wanakuwa wanaziangalia kama zinawaka. Ningependa tu iongezwe juu inatusaidianga sana. Kama elei kuna mgonjwa amegojeka anataka kupelekwa hospitali, sema watu wa unaweza pata mtu wa bodaboda hako tu wanaweza ongeza zingine enough. Aswa kwa rodi kwa makona kona because zinaleta tu mwangaza tu hapa peke yake.